na kuona vile vile wanaweza tengeneza ripoti yao, kuanza uchunguzi ya wale ambao walikuja hapa jana. Na hapa pia nimejiunga na mwakilishi wa wadi wa sasa, ambao wanaweza tueleza mengi zaidi, sababu hii ndio anawakilisha eneo hii na anaweza tueleza mengi zaidi. Asante sana, naomba uanze na majina zako kisha utuambie ulisikia ripoti gani jana. Kwa majina naitwa Dan Gitau Kuria. Mimi DMCA hapa ward ya Gatongora. Na jana asubuhi mwendo wa saa 12 kuliweza watu kutoka bali wakakuja hapa. Wakawa na kusanyiko hapa chini, alafu wakaletwa hapa. Waliingia hapa na power source na mapanga. Na walianza na hizi miti mnaona zote zimekatakatwa na ziko chini. Alafu baadaye wengine waliweza kuingia upande ule, sababu buzi zinakuanga upande ule. Walichukua buzi, takriban buzi 1000. Zingine zilikuwa zinachijiwa hapa kwa hii barabara. Zingine zikabebwa, zingine walikuwa wanauza 600, 1000, 800, na ikafanyika hivyo.